Ile 5% ambao hawajafika kazini tayari nimeagiza wapewe barua kwamba mwezi huu hawatapata mshahara. Kwa hivyo kila siku huji kazini hutalipwa mshahara. Na ikizidi pia tunaweza kusema waende nyumbani. Kwa sasa tumesema wale wote hawajakuja kazini toka mgomo uanze watasimamishwa kazi, kwa sababu mimi kama gavana wa Kilifi nilikuwa na ushauri na madaktari wa Kilifi kwa zaidi ya mwaka mmoja kuhusu hiyo CBA yao, na nikahakikisha kwamba kabla mgomo uanze, miezi 3 kabla mgomo uanze, madaktari waliokuwa hawajavuka daraja tuliwapandisha daraja zaidi. Wale walikuwa mshahara unataka kuongezwa waliongezwa. Wale walikuwa na arrears walilipwa. Mpaka wengine walilipwa zaidi, wanastahili warudishe kwa akaunti. Kwa hivyo sioni sababu yote ya daktari wa Kilifi awe katika mgomo. Kwa sababu hiyo sasa ni kwamba wanatuvunja moyo. Kwa sababu kama wanasema wao wako in solidarity na wale union yao, hata mimi kama gavana naweza kuwa solidarity na wale makaunti ambao halipi mshahara. Kuna magavana wengine walipi mshahara hata miezi 4. Naweza kuwa na solidarity nao hata mimi nianze kuweka mishahara miezi 4-5. Lakini hiyo sitafanya. Ile nataka kuwauliza madaktari wetu wa Kilifi waendelee kutumikia watu wa Kilifi kazi. Kuna haja sisi tukulipe mshahara alafu tuambie kwa sababu hati kuna mkubwa wako kule ambaye anakataa kufanya kazi na wewe lazima pia ukatae. Na unajua kwamba mambo yako yote tumetimiza. Hiyo si haki. Shukuru sana washikadai wetu Mata Hospital, Kenya Airports Authority na Jambo Jet kwa ushirikiano walionao. Wamekuja kufanya ukaguzi wa wagonjwa na pia kufanya upasuaji. Kufikia saa hii kutoka asubuhi ameona zaidi ya wagonjwa 300 kwa hii kituo. We are happy to be in Kilifi because Kilifi deserves the best. I was very impressed listening to the governor. He has put health as a priority, and therefore choosing to come to Kilifi is reinforcing his efforts. Endelea kushirikiana na washikadau mbalimbali kuendelea na hii mipango yetu, maana maneno ya afya ni nguzo moja. Haya, na ripoti